Mjambo, wapenzi wasikilizaji, karibuni tena kwenye episode ingine ya podcast yangu. Hivi leo ningependa kuangazia ama kurudia yale ambayo niliwahi kuongea katika podcast yangu, lakini ni zamani sana, tangu wakati tulipoitengeneza ile podcast hadi leo. Ni siku nyingi sana, labda waliohusika walisikiliza wakati huo wamezeeka, ni watu ambao hawezi kuhusika kikamilifu katika mambo ya kutekeleza ama kuchangia shughuli za maisha katika nchi hii, ama kama kuna wengine ambao labda kwa hawakuwahi kuisikiliza wakukutana hiyo podcast yangu. Lakini kwa saa hii na pia kwa saa hii kuna watu ambao wamehitimu kutoka vyuo vikuu, wengine wametoka shule za upili walihitimu, wanakaa nyumbani sasa, wengine ni wazazi, wengine wafanya biashara, wengine ni watu ambao wanahusika kikamilifu katika shughuli za maisha za nchi hii. Ukitaka kutenda lolote, ukitaka kuchimba mtaro, ukitaka kufagia barabara, ukitaka kuchota takataka upeleke huko Kabinga, huko kuna kupelekwa uchafu, lazima ongee na hao. Ni wao ndio watatekeleza, na wao si watoto tena, sio teenagers tena, wana watu wazima. Ni hao ndio wanaendesha nchi hii. Sisi tuko karibu kutoka jukwani, tuachie hao sasa, ndio tuachie hao sukani sasa. So nipo nikaona kwamba nikirudia hii podcast yangu haitakuwa vibaya, maona kwa sababu hata platform tuliyoweka hii podcast yetu ilikuwa tofauti na hii ambayo tunayaka saa hii, unaona. So podcast yangu ilikuwa inahusu mambo ya corona, unaona, wakati corona ilipozuka ulimwengu huu, baada ya corona kuvuka bahari kutoka huko Asia, Uchina, ikaingia Europa, Marekani. Sasa tukasikia tangazo mara ya kwanza corona imefika nchini Kenya. Watu wakapatwa na taharuki, watu wakahofu. Watu wamechanganyikiwa. Ni kiama ama ni vipi tena? Siku kama zile zilizokuwa za Noa ama hivi itakuwaje? Watu wanasema mambo yasiyokuwa na dawa. Maradhi yasiyokuwa na dawa. Tutaenda wapi baba? Wakati mwingine kunakuwa na maradhi yako lakini yana dawa, yana matibabu yake, lakini labda unakosa tu hela. Lakini hapa kulikuwa hakuna lolote, hakuna dawa, hakuna daktari, hakuna mwanajeshi, hakuna mtu atakaye mwokoa mwenzake. Kila mtu ni kivyake, unaona. Sasa kwanza mtu anatengeneza kwake kwanza, utengeneza ngome yako kwanza ndio uweze kufanya nini? Kuwasaidia wenzako, majirani na wale walio karibu na wewe. Sasa hapo basi, corona ilipoingia nchi hii, watu walitupa mbao, wengi walitupa mbao, walichanganyikiwa la kufanya. Ghafla rais amefunga nchi, hakuna biashara tena sokoni, na sasa mloje maji ya kunywa je? Siku tatu. Baada ya siku ya tatu, siku ya nne, watu wamemaliza hela. Akibele walikuwa nayo nyumbani, wamemaliza. Uwe mwerevu, hata ikiwa kuna kifo, kuna nini pale nje, ni lazima utoke uende ufanye nini? Ufanye kitu pale nje, utafute ka kitu urudi nako nyumbani. Wale wa jamaa pale nyumbani, watoto, jamii, fanye nini? Ipate namna ya kupata mlo, namna ya kuzidi kuwa hai. La sivyo watakonda, watakufa. Sasa mambo yakawa yanaendelea namna hiyo. Mambo yakawa yanakaa namna hiyo, mtu wangu, tukashindwa namna tutafanya namna gani? Sasa watu wanatafuta madawa, watu wanatafuta suluhisho, watu wanatafuta namna ya kujikinga kutokana na namna ya kuokoka. Wengine wale wa mitishamba, wengine ukinywa chang'aa inatibu corona. Wengine kuna mitishamba huko Bunyore huko,
kwenye milima. Hiyo mimea inamea tu kwenye mawe peke yake, palipo na mawe. Oh, wengine kila mtu alikuwa anajitafuta namna ya kufanya nini? Kupata suluhisho. Na kila mtu alifanya nini? Maoni alikuwa mengi mengi mengi, lakini hakuna aliyekuwa na hakika kwamba ili ama lile ndilo sahihi ambalo linaweza kufanya nini? Kumuokoa mtu, kumtoa katika hiyo hali ya kufa, kwa hiyo kuugua ama kuambukiza hiyo homa ya corona COVID-19. Sasa ikawa hivyo. Asipali kilicho bwana. Governor sasa ako na wasiwasi. Bomoa vioski vyote. Haya, vibanda vya mama mboga ni hivyo, kina mama mboga. Mahali pa kazi panatolewa, hawezi kwenda kuuza pale pale njiani. Utapata wapi mboga? Utapata wapi samaki, omena, dagaa? Utapata wapi hili na lile? Ndio hiyo, kila kitu kimefungwa. Saa moja kila mtu ako ndani, unaona? Ndio hiyo watu wanaweka sanitizers matangi, sehemu za kuoshea mikono, saa zote maji yamejaa na sabuni. Kama huna hela, hela isiwe sababu. Ufukara usiwe sababu ya kuambukiza ama kueneza ni ya wewe kueneza nini? COVID. So watu wakawa naoga. Basi ikawa ni hivyo. Sasa ikaje ikaonekana kwamba hii homa nayo iko na iko maalum. Karibu sawa. Karibu wanakaa karibu majirani, tabia za kibiolojia karibu sawa na za nini? Za ukimwi bwana. Unaona? Yote sote zinahusu kudhuru ama ukosefu wa kinga mwilini, unaona? Sasa labda hata kuna mengine yanafanana zaidi hapo. Unaona? Sasa ikiwa hawana kinga, sasa usimekana ukimwi hawina genes. Ukimwi ni beings, wazungu wanaita beings, wale wanaweza kuanza kuishi kuweko bila nini, bila genes. Unajua genes ni biological, ndio ile vitu kibiolojia, ndio yale mambo huwa yanabeba tabia zako. Huwa ni msingi, foundation ya tabia zako, mwili wako, vile utakaa, vile utakuwa ukila, vile utakuwa ukifanya nini, vile unaenda. Sasa ndicho kitu cha mwisho kabisa mwilini mwa mwanadamu kibiolojia, kiwa kinaamua kinatunga mwanadamu. Wewe nyama na tabia zako huwa zinaamuliwa na kile kitu ndani ya nini? Ndani ya mwili, ndani ya nyama. Naona. Ikawa wewe utakuwa mnunu. Huwa unaamuliwa pale. Huwezi kuenda tukachota sima jua kali ukameza ukafikiria utakuwa. Utanenepa tu bila kitu cha kuendesha control. Utaugua, utakuwa mgonjwa bana. Utakuwa jitu, utashindwa, lazima uwe na kuru. Sasa hiyo hawa watu wana jeans bwana. Ni virus haina jeans na haina nini au mambo. Sasa yakawa namna. Sasa hofu sasa inakuwa inazidi kuwa mbaya zaidi. Kwa sababu kuitungia dawa kama haina hiyo jeans, kibiolojia tena ni neno lingine tena maalum. Unaona? Kando. Unahitaji tena kitu maalum dunia hii. Kitu ambacho babu zetu hawakufumbua, hawakujua. Tena wewe ukae wakati unafanya utafiti, unatafuta hayo mambo. Na watu wanaugua wanaenda. Watu wanaenda namna gani? Ile kujitenga nyumbani, kutenga watu. Watu wanaugua wanaenda huko na wanatoka wanaenda makaburini, watu wanaenda. Sasa ikawa hivyo. Sasa ndipo nikaona mimi. Watu walikuwa wanatolea, wanachangia bwana. Watu walikuwa wanachangia wengine kwenye podcast, wengine kwenye video, wengine kwa maandishi mbali mbali. Hizo siri. Shirika la afya ulimwenguni ilikuwa linasanya zote. Ilikuwa linasanya hizo siri. Ukiweka mahali hivi inakuja inaweka harama, unaona? Ama walikuwa wanajua, ama internet at least ilikuwa inatambulisha hayo mambo kwenye, ilikuwa inaweka nini? Alama. Ukifanya. So tuliwahi kutoa hayo maoni sana. Ikiwa hakujapatikana dawa, hakujapatikana dawa ama namna ya kukabili
hivi virusi vya COVID na maradhi yale yanaandamana na hayo hivyo virusi, huwezi kuacha tu watu wafe bwana. Ile ni homa ile bwana. Ukipita tu pale Jogoo Road hivi ukipiga tiao stand mzima machako siko na nini? Iko na COVID. Ukivuko kienda tena mahali pengine na mna hii stand mzima iko. Ukiingia Hilton ndani ukifanya tu kwa bahati mbaya kila mtu ako naye, unaona? Ni homa ile. Unaona tabia ya homa. Ni homa ile, sio kitu unasema oh lazima uwe na vile tulikuwa tunafanya ufanye mapenzi ndio uwe na hiyo. Ama lazima uende kukutana na mtu uguzane na nini? Uguzane na vile virusi ndio upate nini? Nilikuambukiza zamani ilikuwa namna hiyo. Smallpox, TB na mengine. Lazima uguzane na nini na ile bacteria ndio ifanye nini? Nilikuambukiza. Wakati huu ni hewa. Babu ni hewa. Mtu anapiga chafya tiu. Wewe ukiwa mita 2 ukiwa chini ya mita 5 karibu na yeye imefanya nini? Ile ndani ya room, bora tuko ndani ya room. Unastukianga tu umeguzaguza makaratasi, umeguzaguza vitu na unasikia uko na homa. Sasa ndio nikasema Siba kutoa maoni. Japokuwa mimi sikuhitimu kufanya nilifanya degree, nilifanya certificate Kenya National Certificate Education, Kenya National Examination Council examination ile ya practical biology. Ninajua, nilisomea biology, ninajua. Japokuwa mimi si researcher kama sijafanya sikuenda chuo degree ama diploma hii ya research. Walakini ninajua nimesomea biology, ninajua hadi kidato cha 4. Sahihi biology katika mitandao na sehemu zile zingine za kustore na kueneza, za kuweka na kueneza information, habari tu watu na pia tunaandama yale tunajua. Sasa ndio nikasema kutoa maoni si vibaya, iwapo tutakutana na yule mtu anajua, mtu aliye na uwezo kupeka ya mambo pale mbele, kuwasanya watu wakakaa pamoja tukajadiliana tukaamua nchi hii wacha tuifanye namna hii. Tafadhali washughulikia mambo yaweke mbele ya watu. Huku tuliko sisi ni wachanga sana. Babu kupata hata pamiti ya kwenda kuweka mkutano pale mbele Uhuru Park pale ni noma bwana. Ni noma. Sasa wale mashabiki wale walio na uwezo wa kufanya pale washughulikiange haya maneno tu tunasema. Kwa sababu iwapo hatuwezi kupata namna kujilinda, hakuna tiba, hakuna chanjo, nayo haikuhakikishia 100% utapona. Na ukipita tu pale Elsley Avenue umepata nini? Virusi. Hii hewa tu inakuambukiza, unaona? Inatakana tupate namna kulinda watu na kufanya. Hizo hela tunatumia ni nyingi. Ni nyingi mna hizo hela. Iwapo tungepata tu namna ya kulinda watu kutokana na virusi, hivi virusi, ingekuwa bora. Lakini kwa sababu kuna nafasi, mwache tuangalie ni jinsi gani tunaweza kufanya nini kujiokoa, hata kama sio kwa dawa. Unaona? Ndio tukasema uweze kuishi ndani ya nyumba milele ama kuishi ndani ya shimo milele. Lazima utakasima, lazima utakuwa na shambani. Unaona? Ukisinzia kulima shamba lako, ukichelewa kulima shamba lako, upande mboga, utashtukia tumefanya namna gani? Utashtukia tu wakati umepita msimu huu hauna mavuno, unaona? Unapokosa mavuno kwako, sisi wote tumeko. Unaona? Sasa ndio kale jinsi gani tunaweza kufanya? Iwapo tunatenga watu, tunafanya namna hii. Tunatenga watu, tunajifungia nyumbani, tunazuia watu. Ni jinsi gani tunaweza tutenga watu namna hiyo? Sasa mimi nikaona tu ni mavazi. Kuweko namna mavazi ambayo yatakuwa yanatenga watu namna hiyo na kuwazuia kufanya nini? Kufanya contact, kuguzana na ile virusi. Kila mtu atembee na mtungi wake au mfuko wake wa hewa safi mgongoni. Kila mtu atembee na suti yake amejifunga kama wale watu
wanao safiri kuenda mwezini, unaona. So serikali lazima ijitokeze, ishonee kila mtu nini, ipatie kila mtu mambo yake na mwenye suit airtight, ili kutonga usifanye contact na mazingira yako mahali penye huko, unaona. Na kila kitu chenye unaguza, ukipita mahali inapitia kwenye dawa. Inapitia kwenye dawa, inatibiwa, unaona. Sasa mavazi ndio njia moja tu pekee yake, njia maalum ambayo inaweza kukuhakikishia usalama kuliko mask, kuliko kunawa mikono, kuliko kufanya hayo mambo yote. COVID ingali iko. Sasa tunaenda wimbi la ngapi? La tatu. Una wewe huna namna yote bado. Pale kutoka kwenye laboratory, kwenye maabara pale, hakuja toka jawabu, suluhisho la kudumu, suluhisho ambalo linakuhakikishia usalama halipo. Ndio sasa tunajaribu. Na sasa serikali yetu ingechukua, ama ulimwengu mzima ungechukua, ujengee watu ujengee watu tengeze mavazi kama yale, mavazi magumu, watu kiketi kwenye nyasi, hata kitembea barabarani kwenda nyumbani hayatatoboka, unaona. Sawa, watu waishi kama wamejitenga kutungana na mazingira, na kutokana na mazingira namna hii, unaona. Hautaguzana na hewa milele. Wewe umekaa ndani ile suti, umejifunika uso, umejifunika mikono, umejifunika kila kitu, umefungiwa ndani ya mfuko fulani. Ni sawa na kufungiwa ndani ya mfuko fulani. Alafu sasa wewe hewa yako ile unaitumia pale ni yako mwenyewe. Haitaguzana na hewa, haitaingiliwa na kitu chochote, unaona. Unakuwa na hewa yako, unatekeleza mambo yako pale, na kila kitu kinakuwa kinatibiwa. Hiyo ni njia nzuri sana, na ni njia inakuhakikishia usalama 100%, na ndio suluhisho pekee yake kwa ambaye ukimu, labda kama kuna mwingine ana mwingine maalum. Magics, unajua magics? Labda kama kuna magics, labda kama kuna mtu aliye, labda mambo ya mizimu, unajua mambo ya mizimu? Mizuka. Unaona? Mambo ya bakulutu, mambo ya kale, mizimu ya babu, mababu kale, tene ya watene, vitukuu. Unaona? Labda kuna. Lakini kama ni hali ya maisha tulio nayo hii, hapa tunapokula sima, tunaenda chooni. Ukitoka huko unataka kunywa maji, unataka kwenda, unaona? Haya mambo tunafanya hapa ya maisha, lazima ushughulike hivyo. Na unaposhughulika hivyo, ndio kupata hayo mambo. Na hiyo ndiyo njia pekee yake ya kufanya nini? Ya kujitenga. Kama si mizimu, hiyo ndiyo njia pekee yake ya kujitenga. Sasa ni juu ya wakubwa na mashabiki wangu na wale wote wanaohusika, walio na uwezo pale, kuona ni lipi watafanya ili kuiokoa nchi hii kutokana na lockdown hivi ni mambo yanafanyika. Kila mtu apewe ile nguo. Unaona, wananchi sasa wana thamani kubwa kuliko nini? Kuliko sarafu sasa, babu. Kuliko ile sarafu yetu, waona. Wana thamani kwanza utunze wananchi kwanza. Wakishafaa kuwa hali salama namna hiyo, wanaweza sasa kuendeleza shughuli zao, kulima, kutenda ili kutenda, kufanya yale wanafanyanga ili wakapate nini? Watatengeneza sarafu tena. Uache kulialia bwana rais. Hakuna pesa. Madeni ni mengi. Uchumi umeangamia, umezorota. Uchumi unaenda kwa magoti sasa. Hawezi kusimama wima. Na. Sasa hivyo ndivyo alikuwa maoni yangu. Juu nikiangalia nyingine, hata kuvaa barakoa si salama. Hata kwenda kuguza, hata ukivaa kofia peke yake kama mwendesha pikipiki ile. Halafu kuna nini? Na hewa kabeba. Inataka ufunike mwili mzima. Halafu unapotoka pale ukiingia nyumbani, unajimwagia dawa kwanza. Unaona? Ama na inatengenezwa kwa njia maalum ili kuepuka nini? Udhaifu wa kibinadamu. To avoid human weaknesses so that there doesn't occur human error. You see that?
Sorry, nimechanganya lugha. Kiingereza na Kiswahili. Pole. Ndio niweze kueleweka. So hivyo ndivyo ilivyo. Shabiki wangu wako huru kuweka kutoa maoni ama kuchangia kuhusu podcast hii pale kwenye nafasi ya kuweka maoni ama kuwasiliana na mimi tukajaliana tukajibizana kuhusu neno hili ambalo nimeweka hapa. Ni hayo tu nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwaherini hadi tutakapokutana tena. Kwaheri.